Benki iko kwenye jamii. Pale ambapo benki imeshika mkono juhudi za serikali au juhudi za wananchi, tunaipeleka benki kwa watu. Na hautatumia nguvu kubwa kuambia watu maana ya benki ya NMB. Kwa sababu watu wanaona ni mwenzao kwenye kuwapa mikopo, lakini mwenzao kwenye kurudisha fadhila, kama alivyosema hapa mwenyekiti. Na utamuona hapa amezungumza RMO. Zile mashine ni shingapi? Dialysis. Sasa mtu akitoka Ruvuma akaenda hospitali ya rufaa ya Mbeya au Dodoma, nauli ya kwenda yeye na anayemsindikiza kwenda Ruvuma na kurudi, akalala hoteli, akala chakula, akatafuta usafiri wa bodaboda kwenda kwenye hospitali ile, aende na kurudi, gharama zake kwa mwaka mzima kwa wateja 10 tu. Maanake ni jambo hili ambalo amezungumza RMO. Sasa sisi vitu vidogo kama mashine za milioni 30 hatuhitaji kuandikia mzungu ili atupatie. Vipo vitu ambavyo hata tu sisi taasisi zetu zikifanya vinaipa taasisi heshima kwenye public, na hata wale wageni wa nje wanaona kwamba zipo juhudi zinafanywa na taasisi zetu za ndani. Juhudi tu kama hizi. Na ndio wanaona tunasema sio busara sana kujenga choo cha shule tukaandika andiko kwenda nje. Wakaja hapa mashirika NGO, unaona anakabidhi matundu 5 ya choo. Hapana. Madawati tu 400. Sasa ulichokifanya ni kitu kizuri sana. Kitu kilichofanywa na benki ni kitu kizuri sana. Na mimi ningehitaji tu yale maneno ambayo amezungumza RMO ungeachukulia kwa uzito mkubwa. Makete ambao kutoa tawi la NMB ni kiasi hiki. Na NMB haikaacha mama kusema tutatoa simenti mifuko 10, nondo mifuko 2. Ikasema sisi hapa tutasaidia kujenga madarasa labda 10. Ndio bajeti yetu. Na tukaanza hiyo project pengine hata mwaka huu tu, kwamba bana NMB kanda ya kusini wamekabidhi dam check ya kuanza project ya kujenga madarasa, kuunga mkono juhudi za serikali kwenye merging ya madarasa 2028. Pengine NMB itasupport madarasa 20, kila wilaya madarasa 5. Kwa hiyo tunaanza kujenga pole pole, lakini madarasa ya NMB mpaka kufika 2027 mwezi pengine wa 6 mnakuja kukabidhi kama madarasa, kwamba jamani, sisi kwenye kuunga mkono juhudi za serikali kwenye madarasa mnayotaka kuyajenga, sisi hapa kwetu na commitment ya madarasa 20 au 30, tunaomba tuyakabidhi. Kwa hiyo inakuwa sio jambo la kwamba sijui mkurugenzi anaandika, mheshimiwa diwani anaandika, mwenyekiti wa kijiji anaandika. Inakuwa ni project very professional, kwamba sisi kwenye mkoa tunafanya kazi na ninyi, mkaturuhusu kila halmashauri ikashare na mahitaji tulionayo ya madarasa, sio mifuko ya simenti. Lakini kwenye kujenga mkakubali tujenge kwenye force account. Maana ninyi mkisema mjenge kwa ukandarasi ndo darasa moja milioni 40. Ambapo sisi tunaweza kujenga labda darasa 1.5. Kwa mkasema hebu halmashauri leteni BOQ za force account yenu kwenye kujenga madarasa, tuone namna ambayo tuwetu kashirikiana project hii ya mwaka 1.5 kabla ya mahitaji ya serikali 2028. Kwa hiyo tumeweka utaratibu na tukaacha kwa sumo, huyu anaomba bati, huyu anaomba nondo, huyu anaomba saruji, huyu anaomba mbao, huyu anaomba gypsum board, huyu anaomba hiki. Ikawa ni project. Lakini kwenye eneo la afya tukaangalia mahitaji, kwamba sisi hapa mkitushika tu mkono. Unajua wakati mwingine kwenda sehemu unaambiwa msaada huu ni kwa hisani ya watu wa Amerika, msaada huu ni kwa hisani ya watu wa Japan. Sisi leta mashine, sisi tuna brand pale kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa kwamba chumba hiki cha dialysis ni kwa msaada wa benki ya NMB. Inakuwa chumba chenu kabisa na inakuwa ni proud. Sisi hilo hospitali tunaongea na JKCI kwa ajili ya kuifanya kuwa sehemu ya kituo pia cha huduma ambazo zinatolewa na JKCI kwenye ukanda huu kama kituo cha umahiri. Sasa ile branding inakuja na sisi tutakupa hata nafasi ya kukubrand pale kama NMB. Kwa hiyo mashuka sawa, vitanda sawa, kitu tunasema hebu tuangalie kitu kimoja kwenye sekta afya, kwamba bana mwaka huu sisi kama Njombe tunataka mtushike mkono mashine za dialysis, madawati
pamoja na viti. Tukianza na Njombe DC ambapo kuna Limage Primary School ambao wanapata madeski 50, lakini wanapata na Luguya Primary School wanapata double decker 20 pamoja na mattresses 40. Kwa hiyo jumla ukiangalia hapa madawati 50 pamoja na double decker 20. Double decker 20 zinakuwa na mattresses zake, magodoro 40, na vyote kwa shule hizi mbili za msingi Limage pamoja na Lunguya zinakuwa na jumla ya milioni 9,350,000 ambazo zinaenda katika hizi shule mbili. Lakini tuna upande wa Njombe, Njombe Town Council kuna Ikisa Primary School. Hii inapata madawati 50 yenye thamani ya milioni 3.75. Na pia upande wa Makambako tuna shule nyingi kidogo. Tuna shule nyingi kidogo. Tuna Ushindi Primary, tuna Liamkena Primary. Ukianza Ushindi wanapata madeski 50, wanapata madawati 50. Alafu Liamkena Primary wanapata madawati 50. Umoja Primary wanapata madawati 50. Makambako Sekondari wanapata double decker 15, na Mguvani Sekondari wanapata mattress na double decker bed 15. Igowore Sekondari wanapata viti pamoja na meza 50. Lakini kuna shule mbili za sekondari ambazo zitapata kompyuta. Shule moja ya sekondari kwa Makambako ambayo itapata kompyuta 10. Jumla hivi vifaa vyote vina thamani ya shilingi milioni 23,900,000. Kienda upande wa Ludewa kuna Chifu Kidule wanapata kunafanya renovation ya computer lab ambayo itatumia milioni 10. Alafu kuna DC Ludewa wanapata kompyuta 4. Ludewa Sekondari wanapata mabati 125. Alafu Kilambo Primary wanapata meza pamoja na viti kwa ajili ya walimu ambavyo ni 60. Jumla vyote kwa upande huu wa Ludewa ni milioni 17,375,000. Tukienda upande wa Makete napo kuna shule nyingi kidogo ambazo zitanufaika. Kuna Ipepo Sekondari wanapata meza pamoja na viti 50. Kuna Iwawa Sekondari watapata meza pamoja na viti navyo ni 50. Kuna Mbalate Sekondari watapata double decker 40. Makete Girls watapata mabench 34. Alafu Kigalo Health Center, kituo cha afya cha Kigalo, Kipagalo Health Center watapata ni item tofauti lakini zina thamani ya milioni 23 ambayo zitaenda kwenye hiki kituo cha afya. Lakini Kimani Primary School wanapata madeski 50. Sasa kwa upande wa Makete thamani ni milioni 45,831,000. Kwa upande wa Wanging'ombe nako kuna shule nyingi kidogo. Kuna Igodivaha Primary wanapata madawati 50. Ujindile Primary wanapata madawati pia 50. Wanging'ombe
Primary wanapata madawati 50, lakini kuna vituo vya afya Imalinyi ambao wanapata vitanda pamoja na mattress 50 pamoja na bedsheet na mashuka watapewa, pamoja na Usuka Health Center nao watapewa vitanda pamoja na mashuka. Pia Saja kituo cha afya nao watapata mattress pamoja na mashuka. Hivi vyote kwa upande wa Wanging'ombe vikiwa na thamani ya milioni 20,10. Sasa jumla ya vitu vyote ambavyo tumevitoa kwa upande wa afya pamoja na elimu kwa ujumla wake vina thamani ya milioni 120,216,000. Hivi ndio vifaa ambavyo tutavikabidhi siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.